Katika siku ya leo tunakwenda kuhadithia habari za Beth-Sheba. Hapo awali tunamfahamu kama mke wa Uria, lakini baada ya wana wa Israeli walipokwenda kupigana vita, na aliyekuwa anaongoza kikosi cha wanajeshi hicho alijulikana kwa jina la Yohabu. Na walipokuwa huko vitani pamoja na Uria, mume wake na Yezabeli naye alikuwa miongoni mwa askari hao waliokuwa huko vitani. Lakini siku moja mfalme Daudi alipotoka katika kiti chake cha enzi, akasimama katika pango lake, alipokuwa akitazama kwa mbali akawa amemuona mwanamke akiwa anaoga, na akauliza watumishi wake ya kwamba yule mwanamke ni mwanamke ambaye ametokea wapi na anaishi wapi. Basi watumishi wake na Daudi wakawa wamemwambia kwamba yule ni mke wa Uria. Basi Daudi akawa ameagiza watumishi wake wakamuite mwanamke ule, mke wa Uria, ambaye anajulikana kwa jina la Beth-Sheba. Basi watumishi wa Daudi walipokwenda kumuita Beth-Sheba, Beth-Sheba kuweza kushita, akawa amerudi pamoja nao. Na mfalme Daudi malengo yake yalikuwa ya kuzini na Beth-Sheba, na akawa amefanikiwa malengo yake kama jinsi alivyokuwa amepanga mfalme Daudi. Lakini Beth-Sheba aliporudi nyumbani kwake, akawa tayari amerudi na ujauzito wa mfalme Daudi. Na aliporudi nyumbani akawa amekaa kule muda wa siku za kutosha, akawa amejigundua ya kwamba ana ujauzito. Na Beth-Sheba alilolifanya, akawa amemwagizia mfalme Daudi taarifa ya kwamba huku nina ujauzito. Na baada ya mfalme Daudi kuweza kujua ya kwamba Beth-Sheba ana ujauzito, na ujauzito ule ni wa Daudi, Daudi alituma ujumbe kwa Yohabu kama vile mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Israel. Akawa ameandika ya kwamba katika waraka huo, akawa ameagiza ya kwamba ni wamrudishe Uria haraka sana ipasavyo. Na alipopata waraka huo, Yohabu hakuwa na jambo lolote la kuweza kubisha. Ikabidi Yohabu Doria aweze kuruhusiwa na Yohabu kwa kuweza kurudi nyumbani. Basi Uria aliporudi alijielekeza moja kwa moja hadi katika nyumba ya mfalme. Mfalme akamwambia kwamba nimeona ya kwamba umechoka na vita, hivyo basi ni vizuri uende nyumbani ukalale pamoja na familia yako. Basi Uria akawa amesema ya kwamba haiwezekani mimi nirudi nyumbani na wenzangu wako vitani na kule wanapambana vita vikali. Basi Uria akawa amekaa katika mlango wa nyumba ya mfalme, akawa amelala hapo hapo kwenye mlango. Basi watumishi wake walipoamka asubuhi, wakawa wamemkuta Uria amelala pale mlangoni, wakamfikishia Daudi taarifa hiyo. Daudi alipopata taarifa hizo, Daudi aliweza kufadhaika sana moyoni mwake. Daudi akawa ameanza kuongea na Uria ya kwamba si nikuambia kwamba uende nyumbani, maana umechoka sana na mchoko wa safari. Uria akamwambia iwezekani mimi niende nyumbani na wakati wenzangu wako vitani na kule vitani wanapambana, iweje mimi nilale nyumbani na wenzangu wako vitani? Basi mfalme Daudi ikawa imekuwa changamoto kwake, maana alilokuwa amelifikiri alikuenda kama namna gani mfalme Daudi alivyokuwa amefikiri. Basi Daudi akafanya mbinu za kuweza kumrudisha Uria kule vitani alipokuwa, na akawa ameandika waraka kwamba na mumweke Uria mstari wa mbele ili maadui watakapokuja waweze kumuua Uria. Basi Yoabu alipopata waraka huo aliweza kufanya kama jinsi mfalme alivyoweza kumuagiza. Basi ikabidi Uria aweze kuwekwa katika mstari wa mbele. Historia lote ile tunalipata katika Samueli wa pili sura yake ya 11 na kuendelea kushuka. Historia lote linasimuliwa hapo kwenye kitabu cha Samueli. Basi Uria alipokuwa yuko kule vitani, wanajeshi wa upande mwingine walipokuja, wakawa wamemuua Uria kama jinsi mfalme alivyokuwa ameagiza. Basi
baada ya kufa kwake Uria, Beth-Sheba alipopata hizo habari aliweza kunungunika sana moyoni mwake kwa kuweza kumpoteza mume wake, na iliweza sana kumweka kama amekaa ndani muda wa siku kaza akiwa anaomboleza kwa maombolezo ya mume wake. Basi baada ya kuomboleza, mfalme Daudi akaagiza watu nyumbani pa Uria wakamchukue Beth-Sheba ili aje akae nyumbani kwa Daudi. Na baada ya Beth-Sheba kuja kukaa nyumbani mwa Daudi, Beth-Sheba aliweza kujifungua mtoto wa kwanza, na mtoto huyo Mungu hakuweza kufurahiwa kwa sababu kisa hicho ambacho Daudi alichokifanya kilikuwa kimemchukiza sana Mungu. Na Mungu akawa ameagiza nabii Natali ili akwende kumuonya mfalme Daudi. Natali akawa amemwambia kwamba palikuwa na mtu mmoja katika mji mmoja, palikuwa maskini na tajiri. Lakini yule tajiri alikuwa mtu mwenye kuwa na kondoo na mali nyingi sana, lakini maskini yule alikuwa na kondoo mmoja tu. Lakini yule tajiri akawa ameenda kumnyang'anya maskini yule kondoo mmoja ambaye alikuwa naye. Basi mfalme Daudi akawa ameanza kufoka ya kwamba mtu huyo ni lazima auawe, maana hajamtendea maskini jambo lililo njema. Basi nabii Natali akawa amejaa na Roho Mtakatifu, akawa amemwambia kwamba na mtu huyo ni wewe ambaye umechukua mke wa Uria. Uria ana mke mwingine, lakini wewe ni mfalme wa Israeli, iweje uchukue mke mmoja ambaye Natali, ambaye Uria anaye ni huyo huyo mwanamke mmoja. Basi Mungu akawa amemwambia mfalme Daudi ya kwamba mtoto huyo hataweza kuishi. Mtoto huyo akawa ameugua, endapo ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura 12 ukiendelea kushuka hapo utapata historia lote hilo. Mtoto huyo hakuweza kuishi kabisa, mwishowe mtoto huyo akawa amefariki. Basi baadaye tena Beth-Sheba akawa amechukua ujauzito wa pili, na baada ya kuchukua ujauzito wa pili, Beth-Sheba aliweza kujifungua mtoto mwingine ambaye tunayekwenda kumjua kwa sasa anajulikana kwa jina la King Suleiman. Mfalme huyo Sulemani ambaye tunakwenda kumkumbuka katika visa vitatu ambavyo ni visa vikuu ambavyo alivyonavyo. Kisa cha kwanza ambacho tunamkumbuka mfalme Sulemani ni kwa sababu ya hekima aliyopewa na Mungu. Na kisa cha pili ambacho tunamkumbuka sana mfalme Sulemani, aliweza kujenga hekalu, alimjengea Mungu hekalu pale Jerusalem. Na kisa cha tatu ambacho tunamkumbuka mfalme Sulemani, alikuwa na wanawake 700 ambayo haijawahi kutokea katika ulimwengu. Na Beth-Sheba ndiye mama yake mzazi wa Sulemani, ambaye pia baba yake na Sulemani anajulikana kwa jina la Daudi. Asante sana kwa kuweza kufuatilia simulizi ambayo inatuhadisia habari za Beth-Sheba, mke wa Uria na pia mke wa Daudi. Asanteni na Mungu atubariki. Amina.